Mambo vipi? Ukilima pantosha, utavuna pankwisha. Tuko Kitengela. Along only Namanga Road, karibu tuna jiji, kunazo Bedsitters, ziko karibu kukamilika. Mahitaji ya nyumba ni mengi, vijana ni wengi wanatafuta nyumba za Bedsitters. Hii huku iko karibu kumalizika, mwezi moja tokea sasa hivi, itakuwa iko tayari. Iwapo unataka huku kupata wondo zaidi, nambari yangu ya simu iko hapo. Subiria, usikate waya, usitoke kwa mitambo. Nitakuelekeza, nitakupia uhondo zaidi uweze kupata hii nyumba. Hii ni kubwa, kuna borehole tayari, maji huwezi kuwa unakosa hapa. Iko karibu kumalizika, inakusubiria wewe unaitafuta nyumba. Kitengela Bedsitters, karibu na jiji.